almost jakababa. 1 hour. Mimi ningependa kuambia William Samoei Ruto, tiagasi nyezi ulitutupia jana, tiagasi ya jana zilikuwa fake. Ruto, tiagasi jana zilikuwa fake. Na atukuona tamu ya tiagasi. Na tulikuwa nataka tiagasi kuje mingi. Na zili kuja mingi. So, Baba Raila Molodinga, Baba Raila Molodinga, Jana hatukuwa tunafika State House. Nilisema tutaenda mara tatu. Jana ilikuwa siku ya kwanza, bado mbili. Monday bado tutaenda. Lakini ningependa kuambia Raila Molodinga, tuende maandamano kila siku. Baba, tuende maandamano kila siku. Tuhi siku moja tu tulienda maandamano jana. Tulijua wakora. Gasago anatuambia ati mabilioni za pesa zimepotea. Hizi pesa zimepotea zinaendaga wapi? Na zinasaidia wakina nani? Anatuambia pesa zilipotea jana. Hizi pesa zinasaidia wakina nani? Ama zinaingia kwa mfuko zenu? So baba, kitu ya jana tulijua. Kumbe wenye wanakula hii Kenya ni William Samoei Ruto na Gasago. Pesa wanaingia kwa mfuko zao. Na bei ya unga. Mimi hata ningependa Ruto ongeza bei ya unga. Ifike hata kama ni mia, inaongeza bei ya unga. Jujana tuko maandamano na wengine wamekaa tu. Sijui wanalipa, wananunua unga shilingi 6. Mimi nilisema baba akisema niende maandamano. Mimi ni nani nikatae? Hata sahi baba aseme tuende maandamano, mimi nitaenda. Na nilisema tutaenda maandamano uchi. Jana mtu mmoja ndiye niliona alikuwa uchi. Na mimi tulikuwa watu wawili. Mimi na huo mama watu wawili ndio tulikuwa uchi. Na ningependa kuambia wa Kenya on Monday sisi wote tuende status uchi. Na ningependa huo mama mwenye alikuwa uchi ulifanya kitu wa maana. Hata venye alienda kwa alikuza mapolisi wote wakachanganyikiwa. Sasa wangekuwa wa mama tano, si tungeingia statehouse? Tungeingia statehouse. Mama moja tu peke yake aliconvince makarau 200. Kabla waangalie watu wa maandamano wanaangalia tu kitu yake. So ningependa kuambia wa mama wengine pia ile kitu yule mama alifanya, hata nyinyi mfanye hivyo hivyo tu. Juu tumechoka na serikali ule amsemwe Ruto. Serikali niita. Nimetenga. Ruto anasema kila siku nimetenga. Yeye ametenga kila siku. Nimetenga milioni, nimetenga. Tumechoka na serikali kutenga. Tunataka kusikia nimefanya. Sasa Baba Raila Molodinga, mimi na kuomba kitu moja. Baba Raila Molodinga, maandamano tuende kila siku. Hizi pesa yenye William Samoei Ruto na Gasago wanapata, wanatudharau nayo. Tunataka tu block. Baba, tu block hii pesa. Tuende maandamano kila siku. Tuone watapanua menu na pesa gani. So sisi kama watu wa Azimio bado tumejipanga. Na tunaenda maandamano, hatuchoki, tunaenda maandamano. Na ningeomba kuambia viongozi wa UDA. Viongozi wa UDA. Wenye wanatuma vijana. Wavuruge Azimio.